بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، توكو katika kuelezea hadithi na tuko katika kuielezea himdi na tumefika katika kueleza shahada. Hii ni kawaida anayemhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadaye hukiri kwa kuleta shahada, ili ile shahada kama alivyoizungumza katika ulimi pia ithibiti katika maandishi yake kwamba yeye yuikubali. Na mara nyingi wanavyoni kwa siri ya fungamano lake na Mola wake, kila akimsifu Mwenyezi Mungu, kila mmoja humsifu kwa ile sifa ambayo kwamba yastahiki na maelezo anayoeleza. Utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Mwenye kuyahifadhi, man ahsaha dakhala aljanna. Haya majina ni sifa ambazo kwamba anazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata mja lao akawa ana sifa, lakini huwa ile sifa alonayo yeye sio sifa kama alonayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia mtu ni mkarimu, sura atakapokuwa una ukarimu sio ule ukarimu alonao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu asli ya yeye kuwa ni ukarimu, amekirimiwa na Mwenyezi Mungu mpaka akawa mkarimu. Lao Mwenyezi Mungu si ukarimu wake kumkirimu yeye, hangekuwa karimu. Kwa hiyo kila mmoja humtaja Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yake kwa ile mtazamo wake anaoona, hapa Mwenyezi Mungu astahiki kuelezewa kwa sifa fulani. Kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona katika tanasuk na tanasubi ya zile aya, usione kwamba hutamkwa tu ile, ukaona Mwenyezi Mungu mara saa nyingine huambiwa wa huwa shadidul iqab, wa huwa alazizul hakim, wa huwa alalimul khabir. Yote yale yana maana, kwa nini hapa akaletwa kwa sifa hini na hapa kwa nini akaletwa kwa sifa hini. Huwezi wewe ukabadilisha ukaona wa huwa alalimul khabir. Alalimu ni sifa Mwenyezi Mungu na alkhabir ni sifa Mwenyezi Mungu. Mimi nitasema wa huwa alwahidul qahar. Pale wahidul qahari haingiani. Na ndio twakumbuka tuliposema kwamba ni sunna kupiga bismillahir rahmanir rahim, ila katika kuchinja. Katika kuchinja si sunna kutaja arrahmanir rahim. Maana yake arrahmani ni sikitiko, wewe umeandika mwendo kisu, sikitiko hilo liko wa. Kwa hiyo ukaona pale kwenye kuchinja arrahmani imeondolewa, sababu mahala hapakubaliani na masala ya rahma. Rahma wewe umeandika mwenzako kisu, rahma iko wapi? Kwa hiyo zile sifa ambazo kwamba zimethibiti katika Qur'ani zote zina maana ambayo kwamba lau ukaweka sifa nyingine na zote sifa za Mwenyezi Mungu haitokubaliana na maana ile aya. Kwa hiyo moja katika miujiza ya Qur'ani ni kwamba sifa zote